Huku Rais Uhuru Kenyatta akichukua mapumziko kushughulikia ibada ya wafu ya mwenda zake waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaiseri, kibarua cha kusaka kura za Jubilee kilitwikwa naibu wa rais William Ruto. Mudatupatia. Hebu nione kwa mkono wale wanasema ni Jubilee safari hii. Ruto akiongoza kikosi cha Jubilee kupiga kambi katika kaunti za Nyamira na Kisii, kuirindima ngoma ya Uhuru Tano Tena, huku zikisalia siku 25, mbivu na mbichi bainike kuhusiana na kinyang'anyiro cha Ikulu. Kuna wangwana ambao wametuambia miaka nenda rudi watafanya. Sasa wamerudi wametuambia katika uchaguzi huu watafanya. Na kuna sisi Jubilee tuliwaambia tutafanya, na mnaona reli tumejenga, barabara tunajenga, stima tumesambaza. Kina mama hawalipi kujifungua, watoto wenu hawalipi pesa ya mtihani, kwa sababu Jubilee tulisema na tunatenda. Kaunti za Kisii na Nyamira zina takriban wapiga kura 500,000 na ni mojawapo wa maeneo yanayomeziwa mate na Jubilee, huku mrengo wa NASA ukifanya juu chini kuisitiri kama ngome yake. Lakini serikali ya Jubilee ndani ya miaka 4 tumetoa from 13,000 mpaka watu 61,000. Mimi nauliza wangwana wa Ekerenyo, mnataka serikali ya kufanya kazi ama mnataka serikali ya kupiga story? Si mnataka serikali ya kufanya kazi? Mtatupatia nafasi tukamilishe hiyo kazi, tufikishe stima kila mtu? Tutapiga kura zetu kwanza kwa sababu tunataka kuunga chama cha Jubilee mkono kishinde katika uchaguzi huu. Na tunataka kabisa chama cha Jubilee kikishinda, sisi wa Kisii tujikute hapo ndani wakati wa huo ushindi. Sawa sawa. Kwa mara nyingine, Jubilee kidai washindani wao wakuu NASA wanachelea kinyang'anyiro cha mwezi ujao na kuhiari kuweka vidhibiti chungu nzima kupitia idara ya mahakama. Nataka nimwambie chairman ya IBC. Chairman ya IBC, wewe ukitaka enda kotini, wewe fanya mkutano yoyote, lakini tunakuambia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, siku ya Jumanne, saa 12, tunataka Wakenya wapate ballot papers ya kupigia viongozi wao kura. Wale watu ambao wanajulikana na mambo ya matenda ni watu wa NASA. Wanaweza kufanya mkutano na hao, wakubaliane hiyo matenda, yule atapatiwa kuchapisha mambo ya ballot papers. Sisi hatujali awe ni mweupe, mweusi, awe ni Mkenya, awe sijui ni mtu ya wapi. Bora ballot papers iweko tarehe 8 mwezi wa 8, Wakenya waamue serikali yao na tupeleke taifa letu mbele. Wadadisi wamebashiri mchuano mkali kati ya Jubilee na NASA mwezi ujao. Wewe mzee anaanza kutushinda. Mbali ya yeye kusema kitendawili, huyu kitendawili hapa, sijui mpira ule zitakuwa tumemaliza uchaguzi. Francis Gashuri, Citizen Nipashe.